Kuza Studios. Ni kwa mara ya kwanza tangu kuingia katika sekta ya muziki, dada Naomi Akoya anafuraha kuwakaribisha katika kanisa ya Burangi SBA Church ndani ya Nyamache tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2022. Donchi itaanza saa 2 asubuhi ili kumwezesha katika huduma ya muziki. Nyote mnaweza kukaribishwa ili muweze kumpa tumaini katika sekta hii. Nyote mmekaribishwa. Kumbuka ni tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2022. Burangi SDA Church ndani ya Nyamache. Sifani kwake Mungu, sifani kwake Mungu kwa kutukomboa.